Mtazamaji, kinara wa Wiper Dr. Steven Kalonzo Musyoka siku hii ya leo kwa mara ya kwanza ameweza kushia podium pamoja na Chief Minister Musalia Mudavadi. Kama vile unaona hapo kwa screen, kinara wa Wiper Dr. Steven Kalonzo Musyoka siku hii ya leo ameweza kushia podium pamoja na Chief Minister Musalia Mudavadi. Na Kalonzo Musyoka kupitia ukurasa wake rasmi wa kijamii wa Twitter na Facebook akaandika maneno ambayo ndani unaona hapo kwa screen, na kusema kwamba this morning I made a opening remarks at the multisectoral constructive workshop on the finalization of election legislations in Nakuru. Prime Cabinet Secretary Honorable Musalia Mudavadi was also present. Unafahamu kwamba mtazamaji, kuna viongozi wengi wa Azimio la Umoja ambao wanasema kwamba wameanza kumshuku kinara wa Wiper Dr. Steven Kalonzo Musyoka kwamba huenda akawa anajitayarisha kuweza kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza na kuweza kumdamp kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, Raila Amolo Odinga. Ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe.